Ndio naona tunaambiwa tusiwe na kisasi juu ya wana wa watu wetu, wanadamu wenzetu. Yeye amefanya hivi, si lazima na wewe umfanyie hivi au mie. Sawa sawa. Nini kinakuzuia usifanye hivyo? Ni kwa sababu wewe unamjua Mungu. Wewe unamjua Mungu. Huyo mwingine hamjui Mungu. Hata wengine ukiwasamea watabeba kichwa, wataendelea kufanya nini? Eh? Angekuwa ameokoka ningemsamea. Baba anasema sikuwe na kisasi juu ya wana wa watu wako. Sasa unataka mtaki kufanyia hili? Wewe ni Mkristo? Unataka nini kitimfanyikie hivyo? Maneno ya Mungu hayatakuwa yanakaa ndani. Yeah. Ndio unaona tunatakana tuwe tofauti. Sisi tunajua wenyeji wetu ni mbingu. Si unaelewa hivyo? So hizi vitu za dunia hazifai kutushika sana, zitukoseshe, zisaidie kuvunja uhusiano wetu na Mungu. Na hali mimi najua mimi ni mgeni. Sawa sawa. Unaenda, huyu mwingine ataenda. Hao wanadamu wengine ndio hawajui kama hao ni wageni duniani, wamemkataa Mungu. Lakini mimi na wewe tumeokoka, najua hapa tuko kwa muda. Na tutae. Na wewe ukienda ugeni mahali, unakubaliki kukosana na watu wa mahali ulienda ugeni. Unafanyaje? Siliwe liwalo, unataka muachane kwa? Yes. Sasa duniani sisi ni wageni. Haijalishi watoto kufanya nini. Unajua mimi nilikuwa nimekuja kutembea. Nimekuja kutembea. Vitu za hapa hazinihusu. Acha mimi nifanye chenye kinatakikana. Kwa sababu mwisho wa siku nitarudi kwangu. Mahali nilitoka? Yes. Kwa hivyo tukielewa hivyo, changamoto na mambo ya dunia na vitu, visasi, vinyongo, hatutakuwa nazo. Utaridhika always na maisha yako. Vile yali, hutataka kukompea maisha yako na ya mtu mwingine, sindio? Ni wewe Mungu alikuumba na Mungu amekuweka hivyo. Ridhika na vile ulivyo. Sawa sawa. Hautaishi maisha ya mtu mwingine, hautaweza. Sawa sawa. Utaishi wewe na utakufa wewe. Na maanisha vile ulizaliwa. Ujaribu kuiga vitu za watu wengine, utakufa wewe na maisha yako. Sawa sawa. Kwa ufupi, ridhika tu na kile Mungu anafaa kwa maisha yako, na lilo muhimu, jenga uhusiano wako na nani? Na Mungu. Tunaenda Matthew. Kwa hiyo tulijamaliza, lakini sababu nilikuwa nimepewa pia hii, na mtaenda nyumbani bila kusomewa. Sawa sawa. Matthew 5. Sawa sawa. Tuko na dakika 5 tu. Sasa nimepewa kidogo. Masa inakimbia. Si tribo, ni 3 hours. Ni 3 hours. Ulima na tena maja tribo. Ama tati. Uliambiwa pumzike leo. Ni pambane. Nikuwa nataka kunijue ndoto. Alafu zimeisha. Masa mzuri. Saa 8. Na master kwa mesema niko hapa. Imebidi nikakubali. Nikasema na siku na wawili hapa. They can run this, akasema no. Nikati. Akasema so itabidi nipambane 3 hours bwana. Na mnanisukumia maswali bila huruma. Haki nyinyi. Unataka kuimbia mbinguni? Sawa sawa. Acha tusome Mathi kwanza alafu. Acha tusome Mathi. Amesema kuna swali mbili zimebaki. Nani? Agabu. Wakati wa maswali ulikuwa tu hapa. Nimeongea 3 hours not wewe. Hakuna seti. Niko tuliko ni available. Hata saa 8 ya usiku. Wakati wa chai, eh? Anytime hata saa 8 ya usiku. Piga simu uliza maswali, nitakujibu. Sitakutusi. Chini kwa job. Mradi tu itakusaidia wewe kidogo ama kiroho kidogo. Sawa sawa. Haya haya haya. Tuko 5:13. Nini ni chumvi ya dunia? Lakini chumvi kiwe imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Hapa Kristo anataka ujielewe ndani yake. Sawa sawa. Ujue wewe ni nani ndani ya Kristo. Ndio naona hataki tuige tabia za watu wengine kwa sababu wewe ni nini? Ni chumvi. Ya kwamba wewe ni tofauti na wanadamu wengine ambao unaona huko nje na vitu wanafanya.
wewe kwa Yesu wewe ni chumvi. Watu watakuona kama mwanadamu wa kawaida. Lakini kwa nini anatumia mfano wa chumvi? Ni kwa sababu chumvi utia kitu kisichokuwa na ladha kikae kina ladha. Sawa sawa. Kwa hivyo tunafaa tuhakikishe Ukristo wetu, uhusiano wetu na Kristo una ladha kwa wanadamu. Kwa sisi kutoshiriki matendo ambayo wanafanya, tuwaonyeshe njia za Mungu sisi wenyewe tukiwa example ya matendo mazuri. Tupatana. Ama? Tuwe chumvi. Ni chumvi. Anasema ninyi. Ukasikia kama ni chumvi? Hapana. Sawa sawa. So nataka wewe uishi ukijua salvation yako ambayo Yesu alikupa. Wewe ni tofauti na wanadamu wengine. So ataki wewe uige tabia za watu. Instead, waonyeshe chenye uligundua ndani ya nani? Ya Yesu, ambacho ni upole na vitu zingine ziko hapa. Yaani vitu Yesu anataka tufanye, tuwafanyie hawa wanadamu. Sawa sawa. Lakini tatizo ni kwamba sisi ni chumvi, lakini tukifika kwa wanadamu tunakuwa pilipili. Kwanza mbaya sana. Yana maanisha badala ya kwenda na ladha yetu nzuri kwao, sisi tunafanana wao, tunaongea kama wao, tunatukanana kama wao, tunachukia kama wao, tofauti na kosekana za nani ni chumvi na nani ambaye si chumvi. Hii itawezekana kama mimi binafsi nitajielewa kwa Yesu wangu, niwajibike na nianze kuonyesha watu Yesu wangu. Tunapatana. So kila mtu anafaa kuwa chumvi. Chumvi unamwakilisha nani? Yesu kwa wanadamu. Tunapatana. Wewe unamwakilisha Yesu kwa maisha yako ya kila siku. Wewe ni chumvi, ni wapi umetia ladha kwa maisha ya wanadamu? Ama wewe ni chumvi tu kwa nafsi yako, yani wewe peke yako? Tunapatana. Nani umesaidia? Nani umesongeza? Nani umelift kidogo? Ndio vitu nafaa kuangalia. Kuwa chumvi kwako. Tunajua mahali chumvi inatumika. Wewe umeapply chumvi mahali chumvi inahitajika? Ama umeweka chumvi kwa? Sivyo ndio tunaishi. Sisi ni wazuri tu kanisani, lakini huku nje sisi sio chumvi ya ulimwengu. Ni chumvi ambayo imefanya nini? Imeharibika. Kwa sababu matendo yetu hayaambatani na neno la nani? Hayapelekani. Na bado tunajiita Wakristo, lakini kija kwa maandiko matakatifu, hakuna mahali wewe unajaribu kufuata neno la Mungu kwa vitu unafanya, kwa maamuzi unatoa. Hautaki kuwa guided na neno la nani? Tunaelewana? Unakuwa ni chumvi imeharibika. Tunaelewana? Lakini kama tutakubali vile foundation ya leo ni maneno ya Kristo, Yes. Kama tutakuwa tunaongozwa na neno ukweli, hakutakuwa na conflict kati ya wewe na nani? Na Mungu, si ndio? Lakini kwa kufata akili zetu na vitu tunaona zinafanya maamuzi, zinafanya tunaridhika nayo, hatutaki kuangalia kama neno la Mungu lina support haya maamuzi yangu. Ina maana kwamba kama neno la Mungu alisupport hiki tunaenda kufanya, siwacha niachane nayo. Sawa sawa. Na kama neno la Mungu linakubali, nitafanya kwa bidii ndio niweze kuwa chumvi ya nini? Ya ulimwengu. So ni mimi naweza kuwa chumvi, na aidha niwe chumvi na nitumike mahali pabaya. Na tunajua uwezi weka chumvi kwa chai wala sukari kwa mbo. Sawa sawa. Yaani tutumike vile Mungu anataka tutumike. Kitu ya kwanza ni wewe ujielewe. Sawa sawa. Ukishajielewa utaelewa chenye tunase. Lakini ukweli kama ujielewi kwa mambo ya Mungu, hata tuhubiri mpaka kesho, si utaachana nayo? Ndio. Utaelewaje na wewe mwenyewe ujielewi? Yaani uangalie vitu unafanya kama ni sawa ama si sawa. Inakuwa tricky kwako kuelewa mambo ya nani? Ya Mungu. Sawa sawa. Tunaenda 38 up to 46.
Nasema, umesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Yeah. Lakini mimi naambia, usishindane na mtu muovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kukushtaki na kuitoa kanzu yako, mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, anaenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako, usimpe kisogo. Endelea. Umesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini? Lakini mimi nawaambia. Hayo maneno ya Kristo. Lakini mimi? Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Kweli kabisa. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, kuonyesha mvua kwenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? 6:14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Sasa wewe ni kuangalia hii verse 14 unaiapply vipi kwa maisha? Ni wakati gani unaifanyishanga kazi? Sawa sawa. Kwa sababu inafaa ifanye nini? Kazi. Lakini ukiangalia kwa maisha yako hii jawai fanya kazi hiyo verse 14. Na lakini wewe unasimama kwa Mungu na kumtaka akusamehe. Haya, hii waombeeni wanao waudhi. Wewe jawai simama kaombea mtu ambaye amekuudhi. Sawa sawa. Na kulingana na maandiko, mtu ambaye amekuudhi amequalify maombi yako. Lakini wewe kama utamwombea utakuwa unamkemea, apatwe na mambo. Si unataka kulipiza kisasi na kinyongo juu ya wana wa watu wako. Si neno la Mungu nasi. Kwa hivyo ni wewe unaweza amua. Mtu akikuudhi, acha ubinadamu. Amequalify umwombee mbele za Mungu, ampe ufahamu. Ndio kesho asiendelee kufanya nini? Kukuudhi. Si ni kosa amefanya. So Mungu anataka umwombe yeye. Mwambie Mungu, yenye fulani ameniudhi, namlete mbele zako, msaidie apate fahamu, ajue vitu anafanya ni yes. Instead afanyie mwingine tuone chenye kitamfanyikia. Haya maandiko tunasoma na tunaacha hapa bila kujua kwamba ni mimi naambia, na hapa nimesoma ninafaa kufanya nini. Wewe unasoma na unafunga Biblia unaweka hapo. Shwari. Huwezi kuwa mtu wa Mungu, ndio sababu Yesu anasema maneno ya kikaa ndani yetu ndio tuombe lolote tunafanya nini? Tutatendewa. Na haya maneno kukaa ndani yangu ni mimi kuyaweka kwa vitendo. Sababu imeandikwa tutende, sawa sawa. Na kama sasa mimi sitafanya, ni nani ninataka timiza hayo maandiko? Sio, jiulize swali. Jiulize tu kama hali. Jembe okay, maneno Yesu anasema, ni nani anaambia? Ni nani tunangojea aje afanye kama sio mimi ambaye niliokoka? Sawa sawa. Unajua si wahubiri unaweza sema nahubiria watu. Mimi sihubiri watu. Ni mimi naambi. Hata wewe ukisoma jua ni wewe inaambia inataka ufanye kitu. Sawa sawa. 3 hours na mpaka nimepitisha madaika jua. Saa 12 na dakika 6. Situmalize hapo kwa leo, tuingie kwa maombi.